ambayo mimi nakubaliana kwamba watu wengi walikopa pesa, waliomba kukopa. Ni kwa mara ya kwanza wizara iliweka utaratibu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kupitia Katibu Tawala awe mwenyekiti wa kuhakiki mwishoni, baada ya kuwa vikundi vimeshapita kila sehemu, hakiki mwishoni. Sasa wengine tulipewa kazi kwamba tuifanye tu tusaini, huwa hatuko hivyo. Yaani nikifeli ni bahati mbaya. Tuliunda kamati tatu za kuhakiki kila mtu aliyekopa anaenda kulima wapi. Wako waliotudanganya, wengine wametudanganya, wako waliotudanganya wakatuzidi, ambao baadaye walirudisha pesa. Wapo. Lakini wako ambao waidanganya kabisa, hawana shamba wanataka kuomba. Tunachotaka kuzungumza katika hili, hizi fedha sio fedha za kugawana na kuzitumia. Ni fedha za mtu kuchukua kuzifanyia na kuzirejesha ili mwingine akope. Ndo maana hii pesa. Kwa kama kuna mtu anakopa hana biashara maalum ya kufanya ili azirudishe, mwambie na sija atafungwa. Na hatuna mzaha katika hili. Awe mtumishi, awe mwananchi wa kawaida. Hii pesa kama hana kitu cha kufanyia, hana biashara kwenda kufanyia, asiombe, kwa sababu hii pesa haigawiwi. Hii pesa sio takrima, sio rushwa, ni pesa ya kuwapa vijana wajiajiri kwenye biashara. Kilimo cha mpunga sasa hivi hakipo. Nitashangaa mtu ameomba pesa, anaandika kilimo. Unaenda kulima nini? Upewi. Yaani hiyo tuwe nani? Glory, hata msilete kule kama ameandika kilimo. Analima nini? Kama amelima kilimo cha umwagiliaji Ihagi, tunaenda kukagua shamba, anaeka 10 za umwagiliaji, tulikagua tukasema huyu analima. Lakini kama ni kilimo cha mpunga kiangazi hiki, utakuwa ni uongo, hawezi kupata. Kwa hiyo watu waandike mikopo. Kama ni ufugaji, niliwaambia ufugaji wa mbuzi, ufugaji ng'ombe wa maziwa, hao pia urudishaji wake hawezi kupapo kwa papo. Lakini pia waandike biashara za mpunga, wanaweza kununua wakawa wanauza na kununua. Kilimo kwa kiangazi hiki kwa kweli hawezi kupata hiyo pesa. Naomba hilo mlizingatie. Tunaomba muende kutusaidia kutupa ushirikiano, tukija ukagua mashamba huko au shughuli wanazozifanya kwa wakati mwingine, tutoe ushirikiano ili kuleta wepesi. Ninyi kaeni pembeni, endeleeni kutupa tu taarifa ili tusaidie wilaya kupiga hatua. Hii hela ibaki kwa wananchi wa Mbalali, inatakiwa biashara zifanyike Mbalali. Mimi ninawaomba sana sisi tujiepushe sana na swala la vikundi. Yaani hilo naliomba kwa sababu kwa mfano nikionyesha mfano wa kata yangu, mimi nimeshawaambia hatuna mamlaka sisi kama diwani kwa sasa. Kwa hiyo mkitaka kujua masuala yoyote ya mkopo huu, mwendeni afisa maendeleo wa kata. Ndio amekasimishwa na mtendaji wa kata. Tukifanya hivyo tutaepuka ule usumbufu. Lakini tukisema sisi tuwe bega kwa bega na wale wanaotaka pesa, kwa sababu leo hii huna uwezo, kata tu moja, tukichukua kile kiasi kilichotengwa, kata moja tu, ukisema kwamba kila diwani unataka watu wako utawapata, hawezi kupata. Kwa hiyo ugomvi utaendelea tu. Kwa hiyo sisi tukijitoa, na uzuri kimsingi hatupo, labda tu tunatoa ushauri. Nafikiri tuendelee kuwapa elimu tu wananchi kwamba sisi hatupo. Kwenye masuala ya mikopo sasa hivi sisi hatupo. Tutakuwa tumejiweka salama. Kama halmashauri na kama serikali tunahakikisha vikundi vyote ambavyo vimepata mkopo vinalipa, kwa sababu tunavikagua kabla ya kuvipa mikopo. Lakini pia katika uundaji wa vikundi tunavipa elimu ya kuunda vikundi, tunawapa elimu ya usimamizi wa miradi, usimamizi wa fedha na usimamizi mzima wa namna ya kusimamia miradi hiyo. Kwa hiyo vikundi vyote vinavyopewa mikopo ni vikundi vile ambavyo tayari vimeshapewa mafunzo ya usimamizi wa miradi, mafunzo ya usimamizi wa fedha, na vimekaguliwa, vina miradi ambayo inatija na wataweza kurejesha na kubaki na faida kuweza kuendelea na miradi yao.